Kwa serious basi. Nampenda sana. Mara ngapi nishakwambia mimi nakupenda wewe? Na nahitaji nikuoe na malengo makubwa na wewe. Kikweli sitaweza kuachana naye. Ninampenda sana. Unahitaji vitendo kama vipi mamangu? Labda nivifanye. Usianze kuzalika mabarabarani kama vile. Naumia. Hivyo kuto unapigana kwa sababu ya kile kitoto. Yaani mnapigana wanawake wote wawili, mpo mnapigana pumpupu kwa sababu ya kile kitoto kidogo. Ni kiganga lakini nishakipenda. Mama we, kwa sababu ya kile kitoto. Ni kweli kabisa. Kitoto kinakupa nini? Hujajua leo kama ungejua wala usingekuwa unamzungumzia. Uko serious na maneno unayoongea? Niko serious. 3. Nakupenda. Narudia tena neno lingine. Nakupenda. Nahitaji ujue mke wangu. Tena wa ndoa. Ujiangalie jamani ulivyo mzuri. Sio ni kasoro yoyote kwako. Hivi kati yangu mimi na kile kitoto kile ambaye anamuonekana ni nani? Mimi huwa sijali muonekano. Najali hisia zangu zinapopeleka. Hisia zako ziko kile kitoto kile? Huyo. Unasema? Hujaelewa au? Sawa, nashukuru sana. Endelea kile kitoto chako kile. Na muendelee kupigana mababani kule kule. Natamani hata siku moja wakukunja kunje. Ili ujue Lucky alikuwa ananipenda. Na labda Lucky ndio alikuwa mwanaume kwangu. Halo. Namna mzee. Koka nilipokuambia hapo, wewe andaa kila kitu hapo. Nishachoka masjidi huko, nakuja hapo kufanya dua. Namna. Hiyo sijali wewe wangu wewe. Kweli? Unachozungumza ni cha kweli ila kani nilipokuambia. Panapo majali watu. Namna. Ngoja mara moja. Dada. Samani. Jambo kidogo sogea. Samani dada. Natoka kule na kuja mimi kwa sema bwana. Nije nifikishe kilichomo ndani. Ni kweli. Jinsi ulivyokuwa mzuri. Hakuna mwanaume yoyote ambaye atapita, sema upite bila kutupa chochote kitu. Senyi kaambia suba. Kwa nikasema lazima nikupe chochote kitu. Ni kweli. Natamani au ningependa uwe mke wangu. Tayari. Nimevutiwa sana nawe. Yaani nimevutiwa. Ni kweli. Kwa ningeomba wako ni hiyo. Chonde. Asalamu alaykum. Wa alaykum shukuru ulipotoka uli huko. Che. Kana mpaka sasa hivi ninavyoongea kwenye orodha ya mashia humo. Kila siku naambia watu waache maovu, wafanye matendo mema. Alafu wewe ndo wa kwanza. Dada maskini. Kwa kama nilivyokuambia. Wewe andaa kila kitu mimi nakuja. Nikitoka tu basi nisikilize she. She. Nikwambie kitu. Nilikuwa tu dawa hapa she. Nisikilize. Wewe unakuwa hodari sana kuambia watu kwamba achana na mambo sijui uzinzi, sijui ufanyaje, fanyeni ibada, fanyeni matendo mema, sijui msifanye nini. Wewe mwenyewe ndo wa kwanza kufanya mambo maovu. Hichi nini unachokifanya? Angalia. Uone aibu. Wacha sawa. Na wapi bwana? Unamuelewa yule shida? Nimeelewa. Mimi kwa napita hapo kanita anachongea hata sielewi maana anatokea. Mbona kana anaonekana mnajuana? Yule namfahamu lakini sio kivile. Sio kivile kama tunaongea mara mbili sio tabia yako kila siku na mlisha watu lakini wewe mwenyewe. Yule nakaa naye mtaa mmoja. Ndugu wangu mimi leo sina hata mingi. Maana nilikuwa
Natoka zangu kutembea huko ndo narudi nyumbani. Nakutana na yule hapa anaanza kuongea, sijajibu chochote na anatokea. Haya, baadaye. Sawa, ila Mzweni. Baadaye nitakuja kwako. Majipya. Kama kawaida, mimi kama sabuni sikauki mapovu. Karibu mimi nipo. Haya baadaye. Samehe mimi. Sawa, yeah. Na samani mama. Samani. Mganga. Samani kidogo mganga. Kuna jambo nimekuja nataka nikwambie. Samani, najua nimekukatisha. Ulikuwa unapiga zako ndumba hapo, sijui ulikuwa unafanya nini mwenyewe, sijui ulikuwa unapiga tunguli, lakini samani. Kuna jambo nimekuletea hapa. Eti mganga, inawezekana vipi eti shehe, Shehe swala 5. Yeye kila siku ndo anawaambia watu, acheni madhambi. Fanyeni matendo mema. Leo eti shehe wakumputa vichochoroni eti kasimama na wanawake kweli shehe? Yaani shehe ndo anaokataza maovu afu yeye ndo anafanya maovu. Kama kuzini. Kila siku yeye huyo shehe, kila siku anaambia acheni kuzini, lakini yeye ndo wa kwanza kufanya hayo mambo. Hivi shehe na hivi mganga, inawezekana kweli shehe kufanya mambo kama haya? Eti Mkosea masharti. Kiwengeni wahitaji umbea. Na mizimu imekasirika. Imesema nataka kukupa adhabu kwa umbea wako uliokuja nao. Lakini mganga, swala la umbea si jambo la kawaida tu. Mpaka tupeane adhabu tena. La kawaida lakini sio giligeni. Lakini mganga, mimi naona huko kwenye adhabu tunafika mbali, Jambo hili dogo tu. Mimi nimekuja hapa mwenzako nimeshindwa kuvumilia. Kuna jambo lilinikaa hapa dukuduku na mimi kama unavyonijua. Sema kwa mganga unijui. Mimi kama nilivyo ninakizaliwa. Mimi ndo nilivyozaliwa hivi. Yaani siwezi kuvumilia kitu. Kwa hiyo nikaona bora nije nikwambie wewe. Sasa hapo kuna ubaya gani eti jamaa? Mizimu ndo alivyosema sasa. Sasa mganga, wewe na mizimu mnahusiana vipi? Mimi hizi taarifa nimekuletea wewe na sio mizimu. Sawa, umeniletea mimi, lakini mizimu imekataa kwa sababu ya umbea wako. Ndio maana imekupa adhabu. Muda wowote inakupa. Unaweza kwenda. Mganga. Lakini mimi nakuomba usinipe adhabu mganga. Nimekwambia nenda. Mganga, nakuomba usinipe adhabu. Jambo dogo tu. Lishe tu. Aishe mpaka mizimu akubali. Wewe unaweza kwenda tu. Sawa, lakini ongea vizuri na mizimu bwana. Si wengine sio watu wa hivyo. Sio mpaka tupeane adhabu. Umezidi umbea. Lakini mimi sio mbea mganga. Mimi ni msema kweli. Alafu mtoto wa kiume yake mikazo. Mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo ndo nipo hapa na kazi. Shoga yangu hizi zina mba, zina hata mafuta. Wewe tena usuki mpaka maneno kibao anze kuninanga. Wewe ndo kabla kusuka mwenyewe nimekulazimisha. Shoga yangu umezidi. Ina maana sasa wewe shemeji kazi yake nini? Bwana mimi nisipege mambo mengine, achana naye.
Maisha yenyewe magumu haya. Kwa sababu nisibane bana mimi ndo kulipa mchezo. Fanya nini? Unishike vizuri tuna. Sio kufanya bonge. Sasa ila shoga yangu. Mimi kuna mwanaume nampenda sana. Mwanaume mwenyewe ni Jasi. Sijui namjua yule mganga. Unasemaje?